wafanyabiashara katika eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu, wanapinga njama ya kuwafurusha ili kupisha ujenzi wa kituo kipya cha mabasi. Wafanyabiashara hao ambao ni fundi wa magari, wafanyabiashara wa vyakula na waendeshaji bodaboda wanadai kwamba mwakilishi wadi wa eneo hilo pamoja na maafisa wa polisi wanashirikiana kusukuma mipango ya kuwaondoa bila kushauriana nao. Wafanya biashara 600 katika eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu, wameapa kupinga mipango ya kuondoa ili kupisha ujenzi wa kituo kipya cha mabasi. Wafanya biashara hao wanadai kuwa mwakilishi wadi wa eneo hilo pamoja na maafisa wa serikali wa mtaani na maafisa wa mamlaka ya barabara kuu za Kenya wanalazimisha kuondolewa kwao kwa kisingizio cha kujenga kituo cha mabasi. Sababu wanasema wanapiga atuenda wapi? Hapa ndio tu mimi najua. Sijui mahali pengine, sababu mimi najua toka nikuja hapa mimi najua hii kazi. Mimi hii garage imenisaidia sababu hapa ndio napata ya kukula na familia yangu. Sasa mimi sijui mahali, sina kazi nyingine ya kufanya, hata sijui ni wapi. Wafanyabiashara hao wanasisitiza kwamba hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na hakuna ushirikiano wa umma uliofanyika kuhusu mradi huo. Wafanyabiashara hao vilevile wanadai kuwa kuondolewa kwao unachochewa na siasa inayolenga kuzorotisha jitihada za maendeleo za Gavana Kimani Wamatangi kwa kuchochea wakaazi dhidi ya uongozi wake. Sijui watoa hizi mavibada na hizi magari, hakuna mahali wanaonyeshwa ati wahamia hapo wenye walikuwa wanaleta hapa. Hiyo ripoti haikuwa na any notice ama hiyo barua yoyote, walikuwa naongea fabari. Kwa hivyo hiyo mambo sisi hatuwezi fuata hiyo mambo yao. Wafanyabiashara ambao wanasema hawana chanzo kingine cha mapato wanatoa wito kwa mamlaka husika kuingililia kati. Wanasisitiza kwamba kupotea kwa biashara zao kutaleta athari kubwa kwa familia zao. Sisi tunasema tuweke siasa kando, tuweze kufanyia wananchi kazi. Hiyo ndio jambo la maana. Ile wafanyikazi yetu wachuuzi, kuna wale county government ambayo ni ya Kiambu hapa, wana collect revenue kutoka kwa watu wa garage, wana collect revenue kutoka kwa hizi maduka ziko hapa mbele. Hiyo ni baadhi ya vile pia county inaweza kubenefit. Mgogoro huu unaangazia taruki kati ya miradi ya maendeleo ambapo wanafanya biashara wanataka haki na uwazi ili kuepuka kutolewa kwa njia isiyo haki. Diana na Shipae, Runinga ya KU.